Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Iko moja kwa moja na imenoga mubashara kabisa, kama ambavyo unashuhudia mtazamaji. Hii ni furaha, shangwe la kutosha baada ya wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro kuweza kuipokea treni ya kwanza ya mizigo. Kwa takriban miaka 13 iliyopita hawakuweza kushuhudia treni, lakini hatimaye mtazamaji, treni imefika hapa Moshi mkoani Kilimanjaro. Mambo ni mazuri kweli kweli. Sasa karibu kwenye taarifa yetu ya habari uweze kuona mengi ambayo nimekuandalia, ambayo utafurahia mtazamaji. Mimi ni Beni Mwanantala, unaambiwa hivi, Magufuli anaweza. Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, baada ya kushuhudia ujio wa treni hii na shangwe likiwa kubwa kwelikweli kwa wakazi wa mkoa huu wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amelipongeza shirika la reli Tanzania TRC kwa kuifungua njia hii sasa rasmi, na hivyo basi biashara kuanza rasmi za usafiri wa reli, lakini pia akitaka kwamba sasa wale vijana ambao walisaidia kwa kiwango kikubwa kuifungua njia hii wapate ajira moja kwa moja, lakini ikiwa ni sehemu sasa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020. Tumsikilize Waziri Mkuu. Tumepata taarifa zenu, tumefanya vizuri, kwa sababu serikali kwa kushauriwa na shirika tumeridhia mpate ajira moja kwa moja kwa sababu ya uaminifu wenu, uchapakazi wenu, weledi katika kazi hii. Kwa kweli agizo la kuajiriwa kwenu halina dosari kwa sababu limefika mahali pake kwa watu maalum. Kwa hiyo endeleeni vizuri na mfanye kazi yenu kweli kweli. Magufuli anaweza, Magufuli anaweza, Magufuli anaweza. Mtazamaji, kwa upande wake naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, mhandisi Atashasta Nditie, amesema kuwa karibu takriban kilomita 6 hivi katika kipande hiki cha Tanga kuja Moshi kiliibiwa, kwa maana kwamba miundombinu yake ilifanywa hujuma na watu wasio waaminifu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nipende kukupa taarifa tu kwamba katika utengenezaji wa kipande hiki cha reli takriban kilomita 6 zilihujumiwa kabisa. Yaani vipande vya reli 960 vyenye uzito wa tani 345 viliibiwa, lakini vipande hivyo vina gharama ya karibu bilioni 2.2. na kama visingehujumiwa hata hii gharama ya bilioni 5.7 ambayo tumeizungumza leo ingepungua kwa kiasi hicho. Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli ni dawa ya kwenini kwa ujenzi wa ustawi na maendeleo ya jamii, uchumi na taifa. Kwa hiyo sasa wananchi, wanataaluma, wanasiasa, leo tunashuhudia wema wa neema ya mbiu ya Magufuli for Change. Kwa upande wake mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TRC Profesa John Kondoro walikuwa na haya ya kusema. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukio hili la leo ni sehemu ya mageuzi ya sekta ya reli ambayo yanafanywa na serikali ya 5 chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Tunashukuru sana kwa mageuzi yanayoendelea na kwa uwekezaji huu mkubwa ambao nitauzungumzia baadaye. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mara ya mwisho kuwa na treni kama hii na watangulizi wameshazungumza ni miaka 12. Lakini vile vile ningependa kukumbushia kwamba treni ya mwisho ya abiria ilikuwa mwaka 1994. Na treni ya mwisho ya abiria kwenda Arusha ilikuwa mwaka 1983. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya yote tutayarudisha. Tumeanza na ya mzigo na treni ya abiria tutairudisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, reli tunayofufua ni sehemu ya reli iliyosambaa katika mikoa 13. Kwa maana ya Dar es Salaam, Tanga, Kilimanjaro, Pwani, Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Kigoma, Katavi, Shinyanga, Simiyu, Mwanza. Kwa ni mtandao ambao unakava karibu nusu ya nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda pia kuwashukuru watumishi wote wa reli pamoja na wafanyakazi wote waliowezesha kazi hii kukamilika na ambayo imewezesha sisi kuwapo hapa leo kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu. Hongereni sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmefanya.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukarabati huu ambao tunauona ni sehemu tu ya mkakati wa shirika la reli katika kukuza uchumi wa nchi kwa kuimarisha usafiri ili kupunguza gharama ya viwanda, kwa vile tunakwenda katika nchi ya viwanda. Mtazamaji, tukiwa tunaendelea kuliangalia tukio hili la uzinduzi wa upokeaji wa treni ya mizigo kutoka mkoani Tanga ambayo imefika hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, lakini waliofanikisha kazi hii mtazamaji kwa 100% tunao hapa. Hebu wasikilize wenyewe. Bwana, mambo vipi wazee? Kwema kwema. Piga makofi kwa JPM. Naam mtazamaji, sasa nazungumza nao tuwasikilize shangwe lao likoje kuhusiana na kazi ambayo umeifanya. Unaitwa nani kiongozi? Mimi naitwa Shabani Kimela. Shabani Kimela. Ndio. Shabani Kimela, unajisikiaje kwanza kufanikisha kazi hii ya kurejesha treni kwa zaidi ya miaka 12 iliyopita? Najisikia furaha sana kwa kufanikisha kazi hii kutokana na ilikaa miaka 12. Sasa Rais Magufuli ameifungua kwa mwendo wa kasi na spidi. Naitwa Andrea. Na furaha sana na viongozi wangu na wakubali kinoma tu. Nimejisikia furaha sana kwa reli hii kufufuliwa, ni muda mrefu sana. Maana nimepatia vijana ajira na nashukuru la viongozi wetu tumejumuika kwa pamoja kwa kuendesha shughuli hii. Namshukuru Rais wetu Magufuli kwa kutuzindulia reli yetu na mpaka sasa hivi tumepata ajira kina mama. Si ndio? Tunashukuru kwa awamu ya 5. Tunamshukuru Rais wetu wa awamu ya 5 kwa kutupa ajira kina mama. Na washauri kina mama wenzangu, naomba wasijibuteke, ajira zipo. Tunashukuru kwa sababu ametupatia ajira. Hiyo ni changamoto, na lingine wanawake wenzangu kama mimi wasione kwamba hawezi, wanaweza pale wanapowezeshwa. Kama sisi tumeng'ang'ana kutoka Mombo mpaka hapa Moshi. Magu, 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 magu. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu treni tumeiona na vijana wetu watapata ajira, kwa sababu vijana wetu wanataabika na wananyanyasika na wanaitwa majambazi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, Rais Magufuli, Mungu ambariki na amlinde vema anavyotembea usiku na mchana pamoja na huyu aliyoondoka. Mimi bana naikumbuka reli hii tangu nikiwa darasa la 2 mpaka nikafika darasa la 7 mwaka 1984. Inanitia uchungu sana kwa sababu ndio ilikuwa kipenzi changu, lakini palipoingia sintofahamu ikaja kufikia reli sioni tena, lakini kufikia mpaka hapa sasa hivi na nukuu maneno ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwamba tutamuelewa. Mpaka sasa hivi mimi nimeshamuelewa. Nzuri kwa sababu maisha yatabadilika. Vijana tutapata fursa, kutakuwa kuna vibege kibao, maisha yatabadilika, ambao walikuwa wadokozi wataacha hizo swala. Maisha ya kweli yatabadilika, kutakuwa kuna biashara kibao hapa, vibanda vya chipsi, mtu utakuwa unapata hata mtaji wako kidogo, unaweza ukajiajiri. Ni hatua nzuri kweli, ni maendeleo katika sekta hii. Hebu tumpigie makofi Dr. John Pombe Magufuli. Mtazamaji, nikushukuru sana kutoka hapa Moshi mkoani Kilimanjaro. Mimi ni Beni Monantala, hii ni TRC Ready TV. Piga makofi.